Hii ni Gunners Media ambapo tunakuleteni mambo mbalimbali yanayojiri katika ulimwengu wa soka. Leo tutazungumzia usajili wa klabu nyingine za Premier League ambazo ni washindani wa Arsenal. Zaidi ni Manchester City, Manchester United, Liverpool na Chelsea. Kwa hiyo tutaangalia klabu hizo zinafanya nini katika kipindi hichi cha usajili. Jina langu ni Mani Mohamed, tafadhali sana subscribe kama bado hujafanya hivyo. Kabla ya kuingia kwenye masuala ya usajili, Thiago Alcantara do Nascimento, mmoja kati ya midfield waliong'ara sana katika ulimwengu wa soka, ameamua kustaafu soka. Thiago Alcantara mwenye umri wa miaka 33 katika kariera yake ameweza kushinda ligi mara 10, mara 7 ikiwa ni ligi ya Ujerumani Bundesliga na mara 3 ni ligi ya Hispania La Liga akiwa na Barcelona na Bundesliga akiwa na Bayern Munich. Mchezaji huyo amemalizia kariera yake miaka 4 ya mwisho akichezea klabu ya Liverpool, ambapo muda mwingi sana ameutumia, hasa miaka 2 ya mwisho, muda mwingi sana ameutumia akiuguza majeraha haya na yale mpaka ulipomalizika mkataba wake, ambapo Liverpool walimwachia aondoke huru kabisa. Lakini miezi michache baada ya kumalizika kwa ligi, Thiago Alcantara ametangaza rasmi kustaafu soka. Ni mchezaji aliyeng'ara sana, ana Champions League medals 2, moja akishinda na Barcelona na nyingine akishinda na Bayern Munich. Vile vile amechezea timu ya taifa ya Hispania kuanzia 2011. Kwa hiyo alikosa ile timu ambayo ilichukua ubingwa wa dunia Afrika ya Kusini kule 2010. Kwa hiyo alianza kuchezea timu ya taifa ya Hispania 2011 hadi 2021. Kwa miaka 10 amekuwa amecheza mechi 46 na timu hiyo ya taifa. Katika kariera yake, Thiago Alcantara do Nascimento amecheza mechi 488. Tunamtakia Thiago Alcantara kustaafu kwema. Sasa tuingie kwenye masuala ya usajili. Chelsea, klabu ambayo iko busy sana katika transfer market, safari hii inakaribia kumsajili mchezaji wake wa 5, Renato Veiga, kutoka FC Basel kwa ada inayoaminika kuwa ni euro milioni 14, kama paundi za Kiingereza milioni 12 hivi. Kama tulivyosema, Chelsea ni klabu ambayo iko busy sana kwenye transfer hii. Dewsbury Hall tayari ameshasajiliwa kutoka Leicester City. Vile vile Ada Bioyo amesajiliwa. Mark Gui na Omari Kellyman ni wanne wengine ambao tayari wameshasajiliwa. Kwa hiyo huyu atakuwa ni watano. Wengi kati ya wachezaji hawa bado ni wadogo wadogo sana. Inasemekana kwamba Renato Veiga atapewa mkataba wa miaka 8 kama ilivyo kawaida ya Chelsea. Lakini nadhani sheria hii karibu itapigwa marufuku, kwani UEFA wanataka kuweka muda wa kusajili mchezaji usizidi miaka 5. Kwa hiyo Chelsea nadhani hii ni mara ya mwisho watafanya hivyo. Kwa hiyo mkataba wake utakuwa ni mrefu sana. Mchezaji mwingine ambaye tunamzungumzia leo ni Anthony Gordon, ambaye anafuatiliwa kwa karibu sana na Liverpool. Liverpool imeweka wazi dhamira yake ya kutaka kumsajili Anthony Gordon. Lakini hata hivyo, leo tuna taarifa kwamba Manchester City nao wameingia kwenye mbio za kumsajili mchezaji huyo. Hizi timu mbili zote zinashangaza, kwani Liverpool kuna Luis Diaz ambaye anacheza kule, ni wingi matata sana. Lakini vile vile mwaka jana Manchester City walisajili Jeremy Doku, mwaka juzi walimsajili Grealish, nafasi hiyo hiyo. Grealish bila shaka amefall out of favor baada ya msimu, yani msimu uliomalizika hakucheza mechi nyingi. Kwa hiyo labda tuseme hatuelewe kinachoendelea, lakini ni kwamba Anthony Gordon, Manchester City wamemuulizia Anthony Gordon. Tutaendelea kulifuatilia swala hili tuone litakwenda wapi. Olympique Marseille imepeleka bidi rasmi kabisa ya kutaka ombi rasmi kabisa la kutaka kumsajili Mason Greenwood kutoka Manchester United. Mchezaji huyo ambao msimu uliopita alikwenda loan, Manchester United iko desperate sana kutaka kumuuza, lakini wameweka bei ambayo nadhani itawavunja moyo wengi sana. United inadai milioni 40, paundi milioni 40 kwa iwapo klabu inataka kumsajili Mason Greenwood.
Mazungumzo yote tayari yameshaanza baina ya Olympic Marseille na Manchester United kuhusu swala hilo. Manchester United wako tayari kumtoa kwa loan iwapo katika mkataba wake wa mkopo kitawekwa kipengele cha kueleza kwamba baada ya mkopo kumalizika, timu itakayomnunua italazimika kumnunua kwa bei ambayo watakubaliana sasa hivi kabla ya kumalizika kwa mkopo huo. Kwa hiyo Manchester United iko tayari kumwachia kwa njia mbili hizo. Joshua Zirkzee, United inaendelea kumfuatilia. Inasemekana Zirkzee tayari ameshakubaliana, amefikia makubaliano juu ya mshahara wake na vile vile ada ya agent wake. Kwa hiyo upande huo hakuna tatizo. Sasa hivi Manchester United wanafikiria kama watoe milioni 40. Euro milioni 40 ndio fedha ambayo imewekwa kama buyout clause ya mchezaji huyo. Klabu yake haitaki majadiliano, so njia pekee ya kumsajili ni kutoa milioni 40 kuactivate ile buyout clause. Manchester United tayari inalifikiria hilo. Kwa hiyo tutaendelea kulifuatilia swala hili, tuone iwapo United wako tayari kukohoa pesa hizo ili kupata huduma ya mshambuliaji huyo. Kwa hiyo hayo ndio tulioandalia siku ya leo juu ya usajili wa klabu pinzani za Arsenal na sio Arsenal. Jina langu ni Mani Mohamed, tafadhali sana subscribe kama bado hujafanya hivyo ili uweze kuziona video zetu kwa urahisi zaidi. Tukutane tena katika video nyingine. Asanteni.